Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa KTV ama KFM, ni wakati mwingine tunakukaribisha katika kipindi chetu ama mpango mzima wa gumzo la KTV ama KFM, pale ambapo tunaweza kuongelelea mambo tofauti, ambapo tunazingatia ama kuangalia pakubwa mustakabali wa nchi yetu ya Kenya. Na tukianza kutokana na awali vile tulikuwa tumeongea, ambapo maandamano yalikuwa yametarajiwa siku ya jana hayakuweza kuonekana, lakini kufikia siku ya leo tumeweza kuona rais wetu ambaye ni Daktari William Samoei Ruto ameweza kuwateua mawaziri wengine ambao walikuwa wamesalia. Kufikia sasa ameweza kuwateua 16. Hapo mwanzo alikuwa amewateua 6, alafu leo amewateua 10. Katika huu mpango wa gumzo la KTV tuko na mwenzangu Edwin Okundi, ambapo tunaweza kukuletea mengi au kujulisha mengi kulingana na mustakabali wa nchi, pakubwa tukizingatia mambo ya ile sekta ya politics. Karibu mwalimu. Asante. Kama kawaida tunaangazia masuala kadhaa katika gumzo la KIST TV ama KIST FM. Na leo hii tungependa ulivyotangulia kusema tungependa kuangazia masuala machache au madogo ambayo yameibuka leo mchana huu. Rais ameweza kuzungumza kwa taifa na ameweza kutoa mikakati mbalimbali ambayo kama serikali atakuwa anachukua ili kuhakikisha kwamba kuna uwezo wa kupatikana kwa hela za kuhakikisha kwamba serikali inaweza kujimudu, na pia amewateua mawaziri wengine ambao watamsaidia katika kuhakikisha kwamba anaweza kuwafikia malengo yake katika serikali. Japo mawaziri wengine ambao wameteuliwa kidogo wameweza kuleta hisia tofauti tofauti katika mitandao, tukiangalia haswa kutoka upande ule wa upinzani. Kwa hivyo ndio swala kuu kwamba mawaziri wameteuliwa, ndio upande wa upinzani umepata. Je, ni sawa? Je, tutakuwa tunatarajia kipi kutoka katika mawaziri wapya ambao wameteuliwa na wale ambao waliokuwepo na pia wamepata nafasi katika baraza la mawaziri la Mheshimiwa William Ruto? Naam, ni shwari kabisa. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Maureen Siango, na unaweza kutupata kupitia akaunti yetu ya YouTube. Pale tuko live, unaweza kufika pale uweze kuweka like yako, uweze kushare na uweze kusubscribe. Unaweza tupata pale kwa njia ya Facebook, bado utatupata kama KIST TV, na pia katika njia kupitia TikTok tuko kama KIST TV, na unaweza kututumia ujumbe kwa nambari ya simu 0727481448 ili tuweze kuwasiliana zaidi, kujua haswa ni lipi ambalo maybe tuseme kama kwa mustakabali wa nchi, ni wapi kumeenea ama ni wapi kumeenda vibaya. Naam, karibu tena Mwalimu Nkundi. So tukiweza kuanza mpango mzima, kulingana na vile mwanzo tulikuwa tumeongelelea, tukiongea there before kukuwa kume chaguliwa waziri yeyote, ndio tulikuwa katika ile hali ya wameondolewa ofisini. Naam. So tulikuwa na lile swali like, ni wangapi wale wataweza kurudishwa? Na vema kabisa, tuliweza kuona mawaziri karibu sita, if I'm not wrong, sita waliweza kurudi katika nafasi zao, wengine kidogo tu kuwa reshuffle, like seme kama Soipan Tuya. Nikijaribu kumention wale ambao waliweza kurudishwa ni kama tuseme kama Kindiki alirudishwa, Soipan akarudishwa, na wengine wao ambao walikuwa wanne. Aswa tena tukizingatia kwa siku ya leo, ambapo ameweza kuwateua wengine ambao walikuwa kama si kumi, ni kumi na kumi, ni kumi, amewateua wengine kumi. So kulingana na vile wale ameweza kuteua siku ya leo, nilisikia fununu vizuri kwamba alipoteua wale wa kwanza ya kuwa atateua, lazima kutakuwa na watu wa upande wa upinzani, ambapo tukiweza kuangalia tunaweza kuona pakubwa upinzani umeweza kuwakilishwa. Na ningependa kukuuliza Mwalimu Mr. Nkundi, una matumaini yapi katika hii sekta vile imeweza kuwa ikichaguliwa hivi hao mawaziri? Kwanza tutaanza kwa kuelewa kwanza ni kipi kilichokuwa katika akili ya rais, kwa sababu mara ya kwanza tulipokuwa tunaangazia masuala ya kuteua mawaziri, mimi fikra zangu zilikuwa kwamba lazima angehusisha upande wa upinzani. Kwa sababu gani? Kwa sababu
ile pressure ambayo imekuwa ikimwandama tangu ateuliwe kama rais imekuwa ni kubwa. Kumbuka alipokuwa ameingia ofisini kulikuwa na maandamano ya kuhujumu serikali yake kwa sababu walikuwa ama Wakenya walihisi kwamba hakuteuliwa kihalali. Jambo la pili balo lazima ilingembidi afanye ama achukue hatua hiyo ni kwamba kuhakikisha kwamba anajaribu kupunguza makali ya upinzani. Kwa sababu gani? Ukiangalia hata wakati kuna maandamano mara nyingi pande za upinzani zinapata pressure iliyo juu kuliko pande za Mlima Kenya na labda tuseme Bonde la Ufa. Kwa hivyo ndo maana lazima angechukua hatua zile ambazo ni za kisiasa ili kuweza kukata makali kidogo ya upande wa upinzani. Tukiweza kuangalia sio pakubwa, tumeweza kuona kulingana vile ameweza kupeana hizi sekta, haijakuwa rahisi vile kwa kuwa nini kuwaweka hawa mawaziri. Tuseme kama huyu John Mbadi ambaye amepewa treasury. Unajua hii treasury it's somehow something yenye iko si rahisi sana. Very sensitive. Very sensitive yeah. Sana. Na tukiangalia hapo awali tumeweza kuona John Mbadi akiwa katika upinzani, ameweza kuwa kimte like anapea pressure rais. So unaona like unaweza ongelelea nini kulingana na vile ameweza kumteua kuwa yeye ndiye amesimamia treasury? Ujue rais pia kama mwanasiasa na pia kama mtu mwenye anaelewa masuala ya kueleza nchi lazima angempa mmoja wizara moja nzito kidogo, kwa sababu ukiangalia wizara kama ya mambo ya ndani, wizara ya defense na hizo wizara zingine za elimu zinaonekana kama zilienda katika upande wa serikali. Kwa hivyo ili kuweza kukata makali ya upinzani ndio maana unaona ameleta mtu kama John Mbadi katika wizara ama baraza lake la mawaziri, ili kila wakati anapokuwa anataka kufanya chochote atauliza Mbadi namna gani, kuna kitu hapo ama hebu tupe taswira ilivyo katika wizara ya tuseme hiyo ya pesa ama treasury. Ndio maana ameleta mtu kama Mbadi hapo, kwa sababu Mbadi pia ukumbuke kwamba amekuwa upinzani na amekuwa sana akiangazia masuala kwa uzito na kwa undani kutokana na hali kwamba nchi inaelekea upande gani. Sasa hivyo rais kuweka Mbadi hapo ni kama amemweka hapo ili iwe kama ni mtego niseme. Ili wakati wote taifa linakuwa na matatizo ya kifedha atakuwa anamuuliza Mbadi, tuko sawa? Tuko wapi? Ili iwe kama ni kusisimua ama kuleta msisimuko katika upande wa upinzani, ili upinzani wanapokuwa wanapinga masuala kadhaa katika ile mipango ya serikali, Mbadi atakuwa kama ndiye anaulizwa maswali kwa wingi. Ndio maana amemleta hapo. Kwa hivyo ndio maana nimesema kwamba rais ametumia akili ya kisiasa kidogo na akili ya kupunguza pressure. Oh, so kulingana na wewe kiufupi unajaribu kumaanisha ya kuwa like hiyo taktiki ya kisiasa tu ndiye ametumia kiufupi kuwateua wa mawaziri. Naam, bila shaka. Na tukisonga kwenda kwa upande wa jana uliona hapo awali before leo ateua wa wengine. Jana alikuwa amefanya reshuffling like kuwabadilisha. Kuna vile alikuwa amechagua Swipan tu ya bado baki pale pale kwa ile sekta yenye alikuwa ya environment, na kwa sasa alimbadilisha na huyu ambaye anajulikana kama Aden Duale, akamuweka kwa sekta ya environment na akarudisha Swipan Tuya kwa sekta ya defense. Unaweza ongelelea lipi kuhusiana na hili? Unaona like Swipan Tuya atawezana na hii defense vile Aden Duale na yeye atawezana na hii environment ama kuna tashwishi kiasi? Wajua hizi nafasi mara nyingi zinapeanwa kwa minajili ya kisiasa, na sijui mbona rais alichukua hatua ya kubadilisha Aden Duale na Swipan Tuya, kwa sababu Swipan Tuya kidogo alikuwa anafaa apewe ministry yenye si nzito sana. Unajua defense hapo kuna masuala kadhaa, kwa sababu hapo tunazungumzia masuala ya kiinchi, security ya nchi. Kwa sababu kama security ya nchi haiko sawa sawa, hivyo inamaanisha kwamba hatuwezi kutekeleza majukumu fulani. Kwa hivyo inamaanisha sitaweza kujudge ni kwa nini rais aliweza kufanya mapendekezo ama aliweza kubadilisha au mawaziri wawili, lakini cha muhimu zaidi ni kwamba bora kazi ifanyike. Wajua Wakenya wanataka kwamba kazi ifanyike na waone kazi ikiendelea na ikisonga. Ndio maana sitasema mengi kuhusu mabadiliko hayo, lakini tutasubiri ili tuone itakuwa namna gani ama watakuwa wanatekeleza masuala yao namna gani. Na nikiweza kukuuliza kidogo kwa upande mwingine,
kulingana na vile ameweza kuwateua hao mawaziri wengine, do you think like kunaweza kuwa na any change maybe in the next or the coming days? Inategemea tunayangalia masuala yao kwa minajili gani, kwa sababu kwa mfano niseme viongozi wenye wamechukua hatma ama wamechukua nafasi katika mawizara ambao wametoka katika upande wa upinzani, upinzani utakuwa unaosukuma ili waweze kuweza kuhakikisha kwamba wanaafikia malengo. Kwa mfano Opiyo Wandayi alipewa energy, John Mbadi akapewa treasury, cooperatives, Wycliffe Oparanya na pia nani tena nimesahau mmoja au watatu, Hassan Joho akapewa mining. Kwa hivyo ina maana kwamba au wanne ambao wamepewa hizo wizara lazima tutatarajia mabadiliko, kwa sababu kumbuka kuna pressure kutoka kwa viongozi mbalimbali wenye watakuwa chini ya chama cha ODM, kwa sababu kama kwa mfano Raila Odinga lazima atataka kwamba hawa mawaziri ambao wametoka katika chama chake wawajibike. Kama treasury ataulizwa kwa mfano pesa ngapi zipo, unaweza ukadhibitisha eh? Energy, hizo ministry zote lazima tutatarajia mabadiliko, kwa sababu hao ni watu ambao wametoka nje ya serikali kinyume na serikali ambazo zimetangulia hapo awali, kwa sababu ni pressure ambayo imepanda katika upande wa serikali hadi imebidi kwamba ama imelazimu kwamba waweze kuuzisha upande wa upinzani. Kwa hivyo hizo mawaziri ambao wameteuliwa katika hizo ministry lazima watachukua jukumu la kuhakikisha kwamba wanaafikia malengo ambayo yapo haswa kutoka kwa upande wa upinzani. Na tuliweza kuona tukirudi nyuma kidogo, kuna katika kanda fulani tuliweza kumsikia rais wetu ambaye ni William Samoei Ruto akisema like ati upinzani wanataka pia wao upande wao uingie katika serikali, ambapo alipinga aso akasema hiyo haiwezekani. Labda unaweza kuwa na hasua ni kipi kile ambacho kimeweza kufanya hadi akajaribu kuwa nini kuingiza katika hii serikali, ambapo penye watu hawako wanatarajia, ukijaribu kusikia mabia sauti kama hii. Ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate haitafanyika tena. Haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Na hawa watu nitawakalia ngumu. Umesikia, amesema atawakalia ngumu. Hiyo ni tukirudisha tu nyuma kidogo. Ilikuwa ni ya nyuma akiongea akizungumza. I think ilikuwa mahali tu fulani hivi siasa tu. Ni kisiasa. So ukiangalia kufikia sasa ameweza kuteua hao waazimio akawaweka ndani. So unaona ni kipi kile haswa kilifanya hadi akawaweza kuwachagua, na hapo awali alikuwa ashakataa? Ni kwa sababu siasa ni mchezo mchafu, na pia unapoangalia vizuri katika masuala ya kisiasa katika nchi yetu mara nyingi unapata kwamba upande mzima wa eneo la Nyanza na tuseme upande wa magharibi mara nyingi unapata hakuna kuuzishwa kikamilifu kutokana na idadi ya watu. Tuseme kwa mfano tukienda eneo la Bonde la Ufa kuna kura nyingi, kwa mfano Mlima Kenya kuna kura nyingi. Na ndio maana rais amelazimishwa kwamba ili aweze kupata uunguaji mkono labda ama pia aweze kupata urais katika kutekeleza majukumu yake, lazima atauzisha baadhi ya viongozi kutoka upande huo. Ndio maana umeona mtu kama Oparanya amekuja hapo, Mbadi amekuja hapo. Hassan Joho ametoka maeneo ya pwani pale amekuja hapa. Kumbuka Hassan Joho amekuwa ni mwiba mkubwa sana katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Kwa hivyo ilibidi kwamba azungumze hivyo wakati huo, kwa sababu kwamba alikuwa na chenye alikuwa anatafuta. Nakumbuka kutokana na idadi ya watu Mlima Kenya, tukienda upande ule mwingine wa eneo la Bonde la Ufa pia tunapata kwamba kuna watu wengi. Kwa hivyo wale mawaziri ambao wamekuwa wakiteuliwa mara nyingi wamekuwa wakitoka katika maeneo hayo. Lakini kwa sababu ya ile pressure kwamba sasa kila wakati sisi tuko nje ya serikali na maandamano sasa yamezidi kwamba lazima hiyo pressure lazima utoka ofisini ubadilishe mawaziri, ndio maana umeona kwamba ameweza kuegemea upande huu wa Nyanza na upande wa magharibi katika kuwateua mawaziri wake kuingia katika serikali kwa hiyo miaka ambayo imebaki ili kufika mwisho 2027. Kulingana na wewe tumeweza kuona, asante sana kwa hilo. Tumeweza kuona hawa vijana ambao wanajulikana kama Gen Z's walipoanza maandamano yao walikuwa wameanza na reject. Wakasonga kutoka reject ndio wamepanda, wameingia Ruto must go. Yeah. After Ruto must go wamesema nini, agenda zimekuwa mingi.
zimekuwa mingi ambazo na hazifanyikishwi. Tumeona kulingana na hayo yote walifanya rais, badala rais aende vile walikuwa wamesema Ruto must go, akawatoa wa mawaziri. Kulingana na vile tena imefikia leo ameweza kuwateua, kufikia sasa amechanganya ile pande ya upinzani. Je, unawazia lipi kulingana na hawa Gen Z? Unafikiria bado watarudi kwenye barabara ama watapita mitaa wakiandamana au vipi? Katika uchambuzi uliotangulia huu, nilikuwa nimesema kwamba wanajenzi wako kama ni watu hawana, naweza sema, mwelekeo. Mtaniwia radhi kwa hilo, kwa sababu walipoanza maandamano yenyewe walikuwa wanasema kwamba hawataki finance bill kwa mfano. Wakakuja wakasema, rais alipotupilia mbali finance bill, wakatoka wakasema sasa tunataka uondoke ofisi. Naam? Yeah. Walipofika hapo kwa kuondoka ofisini, tena wakaleta swala lingine, ondoa mawaziri. So rais akachukua ya kuondoa mawaziri. Sasa hivi tunapozungumza, maeneo ambayo yamekuwa kishuhudia maandamano zaidi yamekuwa ni maeneo ya upinzani. Na rais amechukua baadhi ya viongozi kutoka maeneo hayo kama mawaziri. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hawa wamechukuliwa kama mawaziri watakuwa na uwezo wa kuinfluence hawa vijana wa Gen Z ili wasiendelee na maandamano. Hapo tuko pamoja hapo. Kabisa. Kwa sababu lengo kuu la kuweza kuhakikisha nchi iko salama ni kuweka kwamba kuna amani katika maeneo yote ili watu wapate huduma. Kwa hivyo nadhani kwamba Gen Z sasa watabaki kama mayatima, kwa sababu unajua mara ya kwanza walisema hawana kiongozi, hawana ukabila, hawana lolote. Kwa hivyo watabaki kama mayatima kwa sababu gani? Tukiangalia sura ama taswira ya mawaziri ambao wametolewa, hatujaona Gen Z yoyote hapo kwa mfano, kwa sababu walikuwa wanasema hawana kiongozi, hawana ukabila, hawana lolote. Kwa hivyo inamaanisha kwamba yeyote aliyekuja na idea kwamba Gen Z wangetumika ili kuleta mapinduzi katika nchi ya Kenya, lazima atabadilisha mtindo pia. Lazima itabidi kwamba sasa, kwa sababu kumbuka kiongozi wa upinzani Raila Odinga pia anamezea kiti cha wanachama katika African Union huko juu. Kwa hivyo inamaanisha akipata kile kiti hatutamuona, sio? Kwa hivyo inamaanisha hao wenye wameteuliwa kama mawaziri sasa hivi watakuwa na kazi nzito kidogo kuhakikisha kwamba wana Gen Z wanachukua. Na mwenye alianzisha mtindo wa Gen Z lazima itabidi atafute mbinu, kwa sababu haitakuwa rahisi kuwavuta hawa vijana kwenda kwa streets vile Raila Odinga amekuwa akifanya kwa miaka iliyopita, vile pia amekuwa kinyamaza. Ndio maana tumekuwa tukiona Gen Z wakiwa wengi sana katika streets wakiandamana kuhusu masuala yao tofauti tofauti kulingana na uongozi wa nchi yetu. Kwa hivyo wana Gen Z, mwenye alikuja na hiyo idea nzima ya kuongelea ama kuzungumzia wana Gen Z na kuwapea idea ya kuattack serikali, lazima atatafuta njia nyingine ya ku twist paka awe relevant, because politics is about relevance. Because hii ukianza kuambia watu kwamba tunaenda maandamano, watu watakuuliza mbona tuende maandamano na tumeona rais amebadilisha sura kidogo katika baraza la mawaziri. So lazima hiyo pia iwe katika ama iwe upande wa kuangazia masuala katika upande wa Gen Z. So kweli ni ile hali ya nusu mkate imeweza kutemeza kweli. Bila shaka. Na tukiweza kuangalia kwa wale mawaziri ambao wameweza kutolewa siku ya leo na Samoei Ruto, ukiweza kuangalia kwa wale ambao wametoka katika sehemu ya upinzani, ni wale ambao pakubwa walikuwa wanatarajiwa kuwa maybe tuseme kama mtu kama Oparanya ni angeingia ile, yani yeye ndiye angekuwa anaongoza kile kikosi cha wapinzani. Yeye ndio maybe kwa wale ambao walikuwa wameteuliwa, like tunaweza sema like yeye ndiye alikuwa aende kuwa kiongozi achukue ile nafasi ya baba ya ambaye ni Raila Odinga. Like sasa probably tumeweza kuona ameweza kuteuliwa katika mawaziri. Do you think ama do you see ama unaona ni nani ule ambaye maybe anaweza kuwa atachukua hiyo nafasi? Maybe tuseme sasa baba, tujue baba definitely akienda na hiyo ya AU, kutakuwa na mtu mwenye anafaa kuchaguliwa mwenye atakuwa anasimamia upinzani. Na tukiweza kuangalia huyo Oparanya ndiye angeingia hiyo nafasi, na ameweza kuchaguliwa katika hawa mawaziri kuwa mmoja wa wale mawaziri. Unalipi kuhusiana na hili? Ukiangalia vizuri katika mchakato mzima wa uteuzi wa mawaziri, utaona wazi ni kwamba Raila Odinga kama kiongozi wa ODM alikuwa anafaa awe mwenyekiti katika baraza lile la Afrika.
Joho na Oparanya walikuwa wote wanataka kwamba wawe ni viongozi katika chama cha ODM. Na unaona ni kama kuna mvuto fulani Raila ametumia ama kuna mazungumzo fulani yamefanywa baina ya Mheshimiwa William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga kuwachukua wawili hao kuwa mawaziri ili ile pressure kwamba ya kutafuta kuwa ndio wakubwa wa chama cha ODM ipungue. Kwanza hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, upinzani ulipokuja pamoja ulikuja na baadhi ya vyama vingi tu kwemo DAPK, kuna Wiper, kuna NAK, kuna Jubilee Party na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo sasa, kwa sababu ODM inaonekana kama imejiondoa katika umoja wa Azimio kulingana na uteuzi wa mawaziri, itabidi kwamba upinzani tena warudi ama hivi vyama viweze kurudi ama viweze kurejelea katika ile meza ya mazungumzo na kuhakikisha kwamba upinzani bado unasalia, kwa sababu Mheshimiwa Raila akienda katika African Union pale juu bila shaka muonekano wako utapungua. Wale ambao tungekuwa tunafikiria katika kutoka upande wa ODM watakuwa kama wataingia katika baadhi ya viongozi katika chama hicho, bado wameingizwa katika upande wa serikali. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Mheshimiwa Ruto pia aliweza kupiga hesabu kwamba nikichukua Joho, nikichukua Oparanya, nitakuwa nimefanya upinzani ama chama cha ODM kukosa nguvu. Amechukua Mbadi, akachukua Joho. Akachukua Joho, amechukua Oparanya, amechukua na Wandai. Na Opiyo Wandai. Unaona, Opiyo Wandai alikuwa na nafasi katika bunge kuu. Nadhani ndio kiongozi wa wachache pale. Kwa hivyo inamaanisha constituency ya Opiyo Wandai kutakuwa na election which ODM watapigana kuhakikisha wanaleta mtu wao. Kwa hivyo pia kuna uwezekano kama mtu kama Junet Mohamed akachukua nafasi ya Opiyo Wandai labda katika siku zijazo labda. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Rais Ruto aliweza kutumia akili ya juu sana kuwateua mawaziri ili kuweza kukanya ukali wa chama cha ODM. Kwa hivyo ODM kwa kiasi fulani ni chama ambacho sasa hivi tunavyozungumza kimekanywa, kwa sababu baadhi ya viongozi ambao tulikuwa tunatarajia kwamba wangeendeleza chama mbele wameshaingishwa katika upande wa kuhakikisha kwamba Rais Ruto anaweza kuwafikia malengo yake. Na kwa kulingana na wale ambao wameweza kuteuliwa, kuna ile percentage unaweza sema, like tuseme kama ni tukianza na Justin Muturi ambaye amepewa public service. Mm-hmm. Unajua kuna ile hali unare tunasema huyu kwa masuala kama haya, huyu nampa maybe tuseme 60. Mm-hmm. Alafu kuna mwenye utasema unampa maybe tuseme hata 40. Mm-hmm. Ama 20. Mm-hmm. So tukianza kwa hao ambao wameweza kuteuliwa, kina John Mbadi, kina mm-hmm. Salim Viria, kuna Rebecca Miano, kuna mm-hmm. Opiyo Wandai, kuna Kipchumba Murkomen, kuna Hassan Joho, kuna Wycliffe Oparanya, Alfred Mutua, Justin Muturi na Stella Soi. Mm-hmm. Kwa hawa wote ukiweza kuangalia hivi, maybe tuseme unaweza wapatia percentage gani kulingana na vile unawaelewa na hizo sekta ambazo wamekuwa wenye natarajia kidogo labda watakuwa na mvuto vizuri ni wenye wametoka upinzani, kwa sababu kuna ile pressure kwamba nyinyi mmeingia hapo muone kilichoko, pia mfanye kazi tuone mabadiliko. Natarajia kwamba viongozi wenye wameondolewa ama wenye wameingizwa katika serikali wenye wametoka upande wa upinzani wataweza kufanya mazuri zaidi kuliko wengine wenye wameteuliwa, kwa sababu wana pressure kwamba lazima wafanye kazi ili hata labda katika mawaziri ama katika siku zijazo waweze kupata pia hata nafasi katika kuwakilisha nchi katika hata wizara nyingine ama popote pale nchini Kenya. Kwa hivyo natarajia kwamba wenye wameteuliwa kutoka upinzani watafanya vizuri. Wenye wameteuliwa labda kwa sababu ya kisiasa kutoka mirengo mingine, labda sitarajii mengi sana, kwa sababu wao wako comfortable, kwa sababu wao washateuliwa na bado wanaweza kuwafikia masuala yao kivyovyote vile. Kwa hivyo wa upinzani wanaweza fanya vizuri kuliko hao wengine. Tukiweza kurudi nyuma kidogo, tuliweza kuona Ruto akisema maybe kupitia kanda mingi ambazo zinatembea kule mitandaoni, ameweza kusema kuwa bado 2027 ako uwanjani. Mm-hmm. Na kuna yale matumaini kuwa bado ataweza kuongoza na ama kurudi kuwa rais. Mm-hmm. Hata kama watu watasema itakuwa ni history ya one term president ambayo haijawahi kuwa, lakini yeye anajiamini. Mm-hmm. Wewe kifupi unaweza tueleza aje maybe ama kiundani vile ambavyo unajua, kulingana na yeye kuna yale matumaini kuwa bado ataweza kuwa akichukua hicho kiti
mwaka wa 2027? Naam, inategemea kwa sababu siasa ni kitu ambacho kinabadilika kwa haraka. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi katika mwaka wa 2022 tulipokuwa tunakaribia hapo, Rais Ruto alikuwa anaonekana kama mwenye hawezi shinda kwa sababu ya shinikizo. Lakini unajua sasa hivi hata venye ameteua baadhi ya viongozi kuingia katika baraza la mawaziri, ni wazi kwamba anapima sehemu hizo ili aweze kupata uungwaji mkono upande wa Western, apate Nyanza uungwaji mkono, ili akipata kwamba bado ako vizuri katika eneo la bonde la Ufa na katika upande wa Mlima Kenya bado ako sawasawa na naibu rais, bila shaka atapata uungwaji mkono katika sehemu zingine ili kujaza kapu lake la upigaji kura. Kwa hivyo inamaanisha kwamba bado ana uwezo, kutegemea na vile kuanzia sasa hivi hadi wakati huo atakuwa amejipanga. Lakini ukiangalia vizuri ni kama uteuzi wa mawaziri katika awamu ya pili hii umeweza kuonyesha picha kwamba kuna uwezekano kwamba anaweza kuretain hiyo seat, kwa sababu iwapo Raila Odinga hatakuwepo, kwa mfano Mheshimiwa Odinga hayupo, nani anaweza kimbizana na Mheshimiwa William Ruto? Ni vigumu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba uwezo upo, na ukumbuke amegawa upande wa upinzani kwa sababu ODM ilikuwa inaonekana kama ndio ina uzito katika upande huo. Lakini sasa ashachukua baadhi ya vigogo kutoka upande huo. Hivyo inamaanisha kwamba kuna uwezekano kwamba bado anaweza kuwa rais bado 2027. Umeweza kutueleza vizuri kweli. Na kulingana na tuseme hao wa Gen Z, unaona bado akiweza kuteuliwa bado mwaka wa 2027. Ingawaje bado hatujafika pale, lakini unaona kuwa our Gen Z, as I can see or I can say, tukiangalia wa Gen Z wengi wao ni vijana ambao maybe tuseme ni hustlers. Na most of them tuseme at most round of wanafanya voting. So do you see like kulingana na sasa hivi sijaweza kuona kama vile wameweza kulalamika kufikia sasa tangu rais alipoteua wale mawaziri ambao walikuwa wamesali. So kulingana na wao, it seems like intention yao ilikuwa ikuwe hiyo ya mkate nusu au vipi? Unajua siasa mara nyingi tunasema ni mchezo wa interest. Ndio maana nilisema katika mahojiano yaliyopita kwamba vijana wa Gen Z wako wanaelewa ni nini wanapigana nacho, kwa sababu sasa hivi ni wazi, kwa sababu hakuna mwana Gen Z amewekwa katika wizara yoyote. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Raila alitake advantage of Gen Z, kwamba wanataka mabadiliko katika baraza la mawaziri, yeye akapanga watu wake, na mwishowe tumeona wakiingia katika upande ule wa serikali ama kufanya kazi pamoja na serikali. Kwa hivyo wana Gen Z, sidhani kama, ndio maana nilisema kwamba wana Gen Z mwenye alikuja na mtindo ama swala nzima la Gen Z lazima atarudi katika drawing board, wanasema aanze vizuri kufikiria kwamba Gen Z itasonga mbele namna gani, watafaidi taifa namna gani, kwa sababu paka sasa ndio wamefaidi taifa, kwa mfano kutolewa kwa finance bill, kwa mfano kutolewa kwa mawaziri baadhi yao imekuwa ni badiliko ya ambao walikuwa incompetent, baadhi yao imeonekana kama ni plus kwa wana ama kwa maandamano ya wana Gen Z. Shida ni wana Gen Z wamepata nini moja kwa moja, moja kwa moja directly, hawa vijana wenye tumeona katika upande, katika maeneo tofauti tofauti, wamechangia vipi katika kuendeleza taifa, wamechangia vipi katika kuhakikisha kwamba taifa lipo sawa ama lipo salama. Ndio maana utaona kwamba wana Gen Z watapata wakati mgumu zaidi kuendelea mbele, kwa sababu watakuwa na ama watakosa uongozi ambao ni uongozi dhabiti. Na tukiweza kusonga kwenda upande mwingine, sababu tumeweza kusema katika mpango wetu wa KIST ama gumzo la KIST, tuzingatii maybe tuseme kwa upande wa maybe tuseme politics peke yake, huwa tunatembea tunafika sports, tunaenda tunafika business, economy, yote sisi utembea katika kipindi chetu cha gumzo la KTV. Na tukisonga kwenda upande wa sport kidogo vile, ningependa maybe utuambie ni timu gani ile ambayo unaweza kushapikia kwa Premier League? Kenya Premier League? Yeah. Kenya Premier League napenda Gor Mahia. Unapenda Gor Mahia? Sana. Alafu tuende na ligi kubwa ya Uingereza? Ligi kuu Uingereza napenda Chelsea, ingawaje misukosuko imekuwa mingi sana, lakini napenda Chelsea sana.
Na katika tuseme msimu wa 24 mpaka 25 unaona ni nani watakuwa champions, wangani watakuwa, ni timu ipi itakuwa bingwa? Uingereza. Yeah. Bado Manchester City wako sawa, ukizingatia kwamba kocha ni yule yule, wachezaji ni wale wale. Sioni kama kuna uwezekano wa mabadiliko makubwa sana, na iwapo kutakuwa na mabadiliko, labda natarajia kwamba Arsenal wanaweza kuwa wanajaribu kung'ang'ana kidogo, waone kwamba wataweza pata taji ama namna gani. So na umeweza tu kusema Arsenal na Man City. Naam. Hao ndio tu unaona like kuna matumaini bado wataongeza pale. So unatuweka wapi sisi kama watu wa Manchester United timu kubwa? Manchester United bado kuna masuala kadhaa ambayo lazima yawepo ndio timu iweze kuwa kwa viwango vya kushinda ligi. Hivyo inamaanisha kwamba lazima viwango vile viweze kuhakikishwa ili timu iweze kuwafikia malengo. Oh, hiyo ni sawa kabisa. Na maybe tuseme kwa upande wa National Super League, una support team ipi? National Super League? Yeah. Tuliweza kuona tuliweza kuona timu yetu ambayo ilikuwa ya NSL ya Gusii FC waliweza kurudi division. So hatuna la ziada, timu yetu hakuna timu yetu hapo. So wewe unaona tulikuwa tumebakisha tu kidogo sisi kama Shabana FC turudi NSL, lakini tuliweza kusustain tukabaki KPL. Sasa hapa NSL una support timu ipi? Napenda sana Mara Sugar kwa sababu vile vijana wanajituma, na pia ukiangalia vizuri ni kama kuna mwelekeo mzuri katika timu, kwa sababu unajua timu kama ile, ili timu iweze kurun vizuri, kitu cha kwanza lazima mfadhili awepo. Unajua mara nyingi spoti zetu zinaathirika kwa sababu ya kukosa udhamini. Mara nyingi ndio maana unapata kwamba timu inafeli kupata matokeo ambayo yanafaa. Unajua ukikosa mshahara kwa mfano, ukikosa hela mfukoni, bila shaka utasusia hata mazoezi, ndio maana sasa mimi kwa mtazamo wangu Mara Sugar naona kama ni timu ambayo hata ikiingia ligi kuu inaweza kuwa inasumbua. Asante sana, lakini mwalimu, ningependa tuungeama tu kuja Manchester United. Ile siku utahama hivi. JC imeandikwa Snapdragon hapa mbele. Snapdragon. Unaona hata hiyo majina. Nitakununulia. Hata hiyo majina unaona. Nitakununulia. Mwalimu, hivi ile siku utahama kuja Manchester United. Hiyo JC tu. Utaniambia I'm official ya Manchester United fan. Ona hata majina Manchester United inaitwa The Red Devils. Mashetani wekundu. Unadhaminiwa na kampuni gani? Snapdragon. Imagine dragon. Nyoka. Director Mike pale amesema kwamba ni manyoka, kwa hivyo labda labda siku moja labda, kwa sababu najua katika upande wa soka hamna jambo baya hapo, na hamna uwakilishi ambao ni permanent. Unaona uwakilishi ambao ni permanent, hivyo inamaanisha kwamba Chelsea kinibo zaidi msimu huu haswa. Tagura, lakini sidhani kama atakia kwa mashetani. Mwalimu, ukiweza kuangalia ukiweza kuangalia kwa msimu huu, zile signings ambazo tumeweza kufanya. Zile signings tumeweza kufanya. Ukiangalia tuko na Zaxi Joshua, tunamtaka huyu Dan Olmo. Tunamtaka. Uone tume sign Leniyoro, tunataka Yamadis Diligit. Unaona wase wakiingia timu yetu, tutakuwa moto. Timu yenu nzuri tu. You can see Sancho hapo. Timu yenu nzuri tu, lakini wakati transition ilikuwa inafanywa Manchester United, nadhani ndio maana Manchester United ilianguka. Ni kama Chelsea. Chelsea imekuwa timu nzuri, imekuwa ikishinda paka Champions League. Lakini venye unaona mabosi wamebadilika, tunaona matokeo. So tashwishi ni transformation. Transition. Ile kwamba okay, Alex Ferguson alitoka. Wangapi wameingia? Moyes, Jose Mourinho. Nani, Ole Gunnar, unaona? Sasa agalau kungekuwa na kocha mmoja amesimama hapo. Unaona Arsenal wamesimama na Arteta misimu kadhaa. Sasa matokeo yamepatikana. Manchester City walisimama na Guardiola misimu kadhaa. Matokeo yakaonekana. Kwa hivyo ili timu iweze kupata ile uwezo ama ule uwezo wa kupata matokeo, lazima pia kuwe na transition power, na pia kuwe na kocha mbaye kidogo anaweza valia njuga. Unajua njuga hii kuivalia si mchezo. Kama Chelsea unaona wamebadilisha makocha. Sasa hivi wako na Maresca. Takriban mwaka mmoja wana makocha sijui wangapi. Sasa hivi wamechukua Maresca. Maresca hata sijui atafanya kitu gani katika timu. Lakini muda utasema. Sisi umeona tumeweza kupea gafa wetu tena miaka ingine ambaye ni Erik ten Hag. So tunamwaminia, kwa upande mwingine tunatarajia mazuri kutoka kwake. Erik ten Hag ndio ni vizuri kumpa muda. Na ndio maana nimesema transition ni muhimu, kwamba atakapokuwa anachukua usukani katika timu ya Manchester United kwa msimu mwingine huu, labda
kuna uwezekano kwamba misimu ijayo atakuwa amejenga kikosi ambacho ni kikosi cha kuaminika na kinaweza hata kutafuta njia kumshinda ligi. Naam, katika mpango wetu mzima wa Gumzo la KTV siwezi sita hapa bali ni kurudisha shukrani zangu kwa director wangu ambaye ameweza kuwa ni Michael ambaye wameweza kusaidiana naye Chacha pamoja naye anayejulikana kama Kelly pamoja na Evans wameweza kusaidiana pale ili umeweza kutusikia au kutupata kwa njia rahisi. Na pia nampa shukrani zangu kwa director wetu ambaye amesimamia mwenye KTV ama KFM ambaye ni Patrick Nyabayo. Pia shukrani zangu zimuende mwalimu wangu ambaye ni Mr. Edwin Onkundi ambaye ameweza kunielimisha na kuweza kunifikisha mahali ambapo nimeweza kufikia sasa. Kwa majina mimi naitwa Maureen Siango. Na mimi ni Edwin Onkundi. Tukutane wakati mwingine. Kwaheri.